Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026, ambapo hadi hivi sasa tukiwa tunaendelea kushuhudia mataifa mbali mbali yakizidi sana kupambana, na huku yakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti au mataifa mawili tofauti yameweza kukutana vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba kila taifa linapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Tanzania Taifa Stars zidi ya timu ya taifa ya Morocco. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila taifa limeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea kwenye mchezo wa leo, ambapo hili ni group E la kibabe sana, lakini ikiwa ni raundi ya pili tangu kuweza kufanikiwa kwanza rasmi kwa michuano hiyo, ambapo hadi sasa ikiwa ipo kwenye hatua za makundi, ambapo moja kwa moja kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania hadi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia kucheza mechi ya kwanza, mechi ya kwanza wakipata ushindi wa goli moja kwa sifuri dhidi ya timu ya taifa ya Niger. Leo hii wanachohitaji ni ushindi na kuweza kufanikiwa kujiweka kwenye nafasi mzuri zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na kuweza kuvuna alama tatu, na kama atashinda basi moja kwa moja atakuwa na alama takriban sita za kikamilifu, ambapo hadi sasa wakiwa na alama tatu. Na kwa upande wa timu ya taifa ya Morocco, Morocco bado hajaweza kucheza mechi yao yote hapo mwanzoni, na leo hii wakiwa wanacheza mechi yao ya kwanza kabisa, ambapo hadi sasa kama atafanikiwa kushinda mechi hii ya leo basi watakuwa na alama takriban tatu za kikamilifu zaidi, na tutegemee kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana hasa mara baada ya kuweza kumalizika kwa mechi hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, na hii ni michuano ya FIFA World Cup Qualification 2026, ambapo hadi sasa kila taifa likiwa linahitaji kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua inazofuata na kukata tiketi moja kwa moja kuweza kushiriki michuano hiyo ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Je, ni kipi kitatokea kwenye mechi hii ya leo? Ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ama ni timu taifa ya Morocco itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Set na mengi zaidi kusema asanteni kwa harini. Bye. Kibwe Online TV ni chaguo la wengi.